Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Ni furaha iliyoje kuwa na wewe tena mara hii ili kukuletea habari mbalimbali toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa habari za usalama. Nilikwambia kwamba Fizi News ni media ambayo inakuletea habari ya kweli kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafurahi sana kwa sapoti zenu na ujumbe zenu ambao mnatutolea kutoka sehemu mbalimbali za dunia, hasa wale ambao wamechagua Fizi News kuwa chaguo lao. Waendelee kusambaza habari hizi kwa wengine, pia kujabone kwenye media hii ambayo inakuletea habari za ukweli kabisa kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo Liavoa niweza kuwa na wewe mwanzo hadi mwisho, lakini nitakuomba utege sikio ili nikujuze mengi. Katika habari zetu za leo tunaanzia huko Fizi, makao makuu ya tarafa la Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dereva wa bodaboda mmoja uawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi wa jeshi la taifa FARDC. Hali ya taharuki imetanda katika maeneo ya Fizi Center, mkoa wa Kivu ya Kusini, kufuatia tukio la kusikitisha lililotekelezwa Jumatano ya tarehe 15 Julai 2026 kwenye barabara ya taifa nambari 5 inaunganisha Fizi Center na mji wa Baraka. Kwa mujibu wa taarifa za awali ni kwamba dereva kijana wa bodaboda aliyefahamika kwa jina la Auguste alikuwa mbeba mwanajeshi alielezwa kuwa ni wa kikosi cha IBU cha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walipofika katika milima ya kuinukia ya Fizi, mwanajeshi huyo anadaiwa kumfyatulia risasi dereva huyo ambaye amefariki papo hapo. Mashuhuda wa tukio hilo wameambia Fizi News kwamba shabaha ya mauaji hayo ilikuwa mwanajeshi huyo kuiba pikipiki ya marehemu. Taarifa zinaeleza kuwa dereva mwingine wa bodaboda aliyekuwa akifuatilia kwa mbali alishuhudia tukio hilo na kutoa taarifa haraka kwa vyombo vya usalama, hatua iliyosaidia vikosi vya usalama kumkamata mwanajeshi huyo ambaye ameshukiwa kuhusika na mauaji hayo ya mwendesha pikipiki. Tukio hilo limezua hofu kubwa na taharuki miongoni mwa wakahaji wa Fizi Center, ambako shughuli nyingi zimesimama kufuatia hasira ya wananchi. Wananchi wanaitaka mamlaka kufanya uchunguzi wa kina, wa haki na usio na upendeleo ili kubaini mazingira yote ya tukio hilo la mauaji ya kinyama. Pia wamesisitiza kuwa mwanajeshi atakayepatikana na hatia awajibishwe kwa mujibu wa sheria, huko serikali ikitakiwa kugharamia mazishi ya marehemu Auguste. Ifahamike kwamba vitendo vya wanajeshi kuiba pikipiki za raia vinaendelea kushamiri kila siku katika maeneo ya Fizi Center na jiji la Baraka. Huko wahanga wamekwisha kuwa zaidi ya 10 ambako pikipiki zao zimepelekwa katika mazingira ya kutatanisha. Tukujuze hali ya usalama katika maeneo ya nyanja za milimani Uvira, Fizi na Mwenga, ambako hali ya usalama katika eneo la Itombwe kwenye milima ya juu ya Fizi, Uvira, Mwenga inaendelea kuwa kwa ujumla tulivu, haijabadilika kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa tarehe 15 Julai mwaka 2026 na baraza la vijana katika sekta ya Itombwe. Kwa mujibu wa taarifa hizo, eneo la Point Zero linaendelea kudhibitiwa na wapiganaji wa M23, huko mji wa Kipupu ukiendelea kuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya kujilinda vya wananchi maarufu wazalendo. Uongozi wa vijana unasema baada ya mapigano yaliyotokea tarehe 13 Julai kuliripotiwa matukio ya uporaji wa mali za raia pamoja na kuchoma kwa baadhi ya nyumba za wananchi pa Kipupu. Katika eneo la Rugezi Center, udhibiti bado unashikiliwa na kundi la waasi wa Twirwaneho M23. Kwa upande wa Kimete na maeneo mengine yanayozunguka, taarifa hizo zinaeleza kuwa bado yapo chini ya udhibiti ya wazalendo, kikundi cha Biloze Bishambuke. Licha ya mapigano makali yaliyoendelea kwa siku 2 mfululizo kuanzia tarehe 13 hadi 14 Julai 2026 katika milima huo uliopo kwenye sekta
ya Mutambala groupement ya Basimuku Maside wilayani Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Maeneo hayo yanasalia chini ya udhibiti ya wanamgambo wa Wazalendo. Baraza la vijana la Itombwe linatoa mwito kwa wakaaji wa milima mirefu ya Fizi na ya Mwenga kuwa waangalifu dhidi ya taarifa zisizothibitishwa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Limewataka wananchi kuendelea kufuatilia taarifa kutoka vyanzo vinavyoaminika pekee. Aidha, uongozi wa vijana katika sekta Itombwe umewahimiza wananchi kuendelea kuwa na imani na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wanaoendelea na mapambano katika eneo mbalimbali kwenye mstari wa mbele. Huko Uvira ni kwamba mwanamume mmoja wa miaka zaidi ya 60 amejeruhiwa vibaya baada ya kanyaga kifaa cha mlipuko kilichosalia kutokana na vita katika kijiji cha Mutalure ndani ya grupementi ya Luberizi katika tambarare ya mto Ruzizi wilayani Uvira mkoani Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamati ya ushirikiano kwa maendeleo ya Mutarule inayojulikana kama CODEM, tukio hilo lilitokea majira ya saa 12 alfajiri wakati mwasirika alifahamika kwa jina la Lumu Mabiri Mutagata alikuwa akielekea shambani pamoja na wenzake. Ameeleza kuwa akiwa njiani amekanyanga kwa bahati mbaya kifaa cha mlipuko kilichokuwa kimeachwa ardhini tangu kipindi cha mapigano na kusababisha mlipuko mkubwa uliomjeruhi vibaya. Baada ya tukio hilo, watu waliokuwa naye walimpa msaada wa haraka. Mwanamke mmoja aliyemchukua mgongoni na kumfikisha mahali ambako usafiri uliweza kupita kabla ya kupelekwa katika kituo cha afya cha rufaa cha Mutarule ambako anaendelea kupata matibabu. Tukio hili linaonyesha hatari kubwa inayosababishwa na mabaki ya vilipuzi vya kivita ambavyo bado vinazagaa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Uvira. Hata hivyo vinaongezeka hasa wakati huu ambako wakulima wanaanza kurejea mashambani kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kutokana na hali hiyo, wananchi na mashirika ya kiraia wanatoa mwito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wake kuhakikisha shughuli kuondoa mabomu na vilipuzi vilivyosalia vitani, kuimarisha kampeni za uhamasishaji kuhusu hatari za vifaa hivyo na kuboresha huduma za matibabu na msaada kwa waathirika. Hatua hizo zinaelezwa kuwa muhimu ili kulinda maisha ya raia na kuzuia matukio mengine ya kusikitisha katika eneo hilo la Mutarure. Upande mwingine, muungano wa Alliance des Patriotes pour un Congo libre et souverain umetoa taarifa rasmi ukieleza wasiwasi wake kuhusu hali ya wapiganaji wake pamoja na namna rasilimali zinazotolewa kwa makundi ya wazalendo zinavyosimamiwa. Kupitia msemaji wake wa kijeshi Etienne Ndangendage, APCLC ishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kile kilichoita ukosefu wa mpango madhubuti kwa kukabiliana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani maarufu kama drone ambazo zinaendelea kuhatarisha maisha ya raia na wapiganaji walioko katika mstari wa mbele wa vita. Kundi hilo pia limesema kuwa wapiganaji wake wamekuwa wamepigana kwa muda wa miezi 8 sasa bila kupata mgao wa chakula wala dawa, jambo ambalo kwa mujibu wake limeathiri uwezo wao wa kuendelea na mapambano dhidi ya adui. Katika taarifa hiyo, APCLC imekosoa kile ilichokiita ubaguzi katika ugawaji wa chakula na vifaa kwa vikosi vinavyoshiriki katika mapambano. Pia imewatuhumu kwa watu waliotaja kwa majina kuwa wanatumia ukaribu wao na viongozi wa juu ya serikali kuelekeza rasilimali kwa misingi ya maslahi ya binafsi badala ya kuwafikia wazalendo wote wanaopigana kwa usawasawa. Aidha, APCLC imeeleza kusikitishwa na hali majeruhi wa vita, familia za wapiganaji waliopoteza maisha pamoja na wale wanaoendelea kupigana katika mazingira magumu, ikisema mamlaka inapaswa kuchukua hatua za haraka kushughulikia changamoto hizo. Kundi hilo pia limetaka kuwepo kwa ufafanuzi kuhusu taasisi inayotambuliwa kisheria kusimamia wazalendo ili kuhakikisha kuwa mchango
na kujitoa kwa wapiganaji hao unatambuliwa ipasavyo na serikali. Upande mwingine ni kwamba FARDC na wazalendo wamejiondoa Mkingwe na Malebo baada ya mapigano makali huko Masisi. Hali ya utulivu wa tahadhari imeanza kurejea katika mstari wa mbele wa mapigano katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini, kufuatia mapigano makali yaliyotokea kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likisaidiwa na wazalendo dhidi ya waasi wa AFC M23. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, Jumatano ya tariki 15 Julai, vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo vimejiondoa katika maeneo ya Mkingwe na Malebo ambayo walikuwa wamevirudisha kwa muda chini ya udhibiti wao wakati wa mapigano ya mwisho wa wiki iliyopita. Vyanzo vya kijeshi vinaeleza kuwa hatua hiyo ni mkakati wa kijeshi unaolenga kupanga upya safu za ulinzi na kuimarisha nafasi za vikosi vya serikali katika eneo hilo. Ingawa hakuna mapigano yaliyoripotiwa moja kwa moja, hali ya tahadhari bado ni kubwa. Pande zote mbili zinaendelea kwa katika hali ya kujihami, huku wakaaji wa eneo hilo wakiendelea kufuatia kwa hofu maendeleo ya hali ya usalama. Mpaka sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya waliopoteza maisha au kujeruhiwa katika mapigano hayo ya hivi karibuni. Na huku Beni ni kwamba takriban raia 10 wameuawa katika shambulio jipya linalodaiwa kutekelezwa na waasi wa ADF usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 16 Julai mwaka 2026 katika mji wa Magina ulioko katika eneo la Beni, jimbo ni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa za awali zilizothibitishwa na meya wa manispa ya Magina, Kambale Kikuku Nikola, watu hao waliuawa wakati wa uvamizi wa waasi hao ambao walichoma moto nyumba kadhaa za raia pamoja na pikipiki zilizokuwa zimeegesha katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Mashuhuda wanasema washambuliaji waliingia usiku wa manane na kuwashambulia wananchi kwa ghafla, hali iliyosababisha hofu kubwa kwa wakaaji wengi kulazimika kukimbia makazi yao wakitafuta usalama. Mbali na mauaji hayo, mali nyingi za wananchi zimeharibiwa na moto, huku familia nyingi zikibaki bila makazi. Shambulizi hili limekuja chini ya masaa 24 tangu kutokea kwa uvamizi mwingine katika mji huo wa Magina usiku wa kuamkia Jumatano tariki 15 Julai 2026. Katika shambulizi hilo la awali, raia 4 waliuawa kwa mtindo unaofanana na ule uliotumika katika tukio la hivi karibuni, jambo linaloonyesha kuwa hali ya usalama inaendelea kuzorota katika eneo hilo. Wakaaji wa Magina wanasema wanaendelea kuishi katika hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayodaiwa kufanyiwa na waasi wa ADF. Kwa hiyo wamezitaka mamlaka za serikali pamoja na vikosi vya ulinzi kuongeza juhudi za kulinda maisha na mali za wananchi. Wameeleza kuwa wamekuwa waathirika wa mauaji na uharibifu kwa muda mrefu. Kwa upande wake, viongozi wa eneo hilo wameeleza kuwa idadi ya waliouawa inaweza kuongezeka kutokana na operesheni za utafutaji zinazoendelea katika maeneo yaliyoshambuliwa. Vikosi vya usalama vinaendelea kufanya doria na uchunguzi ili kufuatilia mashambuliaji yao kurejesha hali ya utulivu. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kushuhudia mashambulizi ya makundi yenye silaha hususan ADF ambayo wamekuwa wakihusishwa na mauaji ya raia, utekaji nyara, uchomaji wa manyumba na uporaji wa mali. Licha ya operesheni za kijeshi zinazoendelea, wananchi wengi bado wanaishi katika mazingira ya hofu ya kutokuwa na uhakika wa usalama wao. Mpaka sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu kukamatwa kwa washambuliaji hao, huku mamlaka ikiendelea na tathmini ya madhara yaliyosababishwa na shambulio hilo pamoja na kuwasaidia manusura. Wananchi wanaendelea kutoa mwito kwa serikali kuchukua hatua za haraka na za madhubuti ili kumaliza mashambulizi hayo yanayoendelea
kugharimu maisha ya raia wasiokuwa na hatia katika eneo hilo la Beni na maeneo mengine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwingineko ni kwamba mji wa Uvira ulitikiswa jioni ya Jumatano tarehe 15 Julai 2026 baada ya kusikika milio ya risasi majira ya saa 1:30 usiku katika mtaa wa Kiaya kwenye barabara ya Jenerali na Kabaka. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari zetu kutoka eneo hilo ni kwamba tukio hilo lilihusisha mwanachama mmoja wa kundi la Wazalendo ambaye alifyatua risasi, baadaye alidhibitiwa na wenzake kabla ya kukabidhiwa kwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tukio hilo linatokea wakati ambapo hali ya usalama katika mji wa Uvira inaendelea kuzorota. Matukio ya mauaji yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara, jambo linalozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa mji huo. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa asasi za kiraia mjini Uvira umetoa mwito kwa wananchi wote kushiriki katika mkutano wa pamoja utakaofanyika Jumamosi tarehe 18 Julai eneo la Mulongwe karibu na ofisi ya Regideso. Lengo la mkutano huo ni kujadili kwa pamoja hatua zinazoweza kuchukuliwa ili kujirejesha usalama na amani katika mji wa Uvira. Waandaaji wa mkutano huo wanasema kuwa karibu kila siku wananchi huuawa, huku wakidai kuwa mamlaka za mkoa na serikali kuu hajatoa majibu ya kuridhisha licha ya malalamiko na tahadhari zinazotolewa mara kwa mara na wananchi. Wananchi wote wanahitajika kujitokeza kwa wingi ili kutoa mchango wao katika kutafuta suluhisho la kudumu la kurejesha usalama na utulivu nchini Uvira. Na huko Kalemi ni kwamba gavana wa mkoa wa Tanganyika Christian Kitungwa Muteba amewataka wakazi wa mkoa huo kuwa watulivu, huku akisisitiza kuwa Tanganyika haitakuwa maficho ya waasi wa AFC M23 wala watu wanaodaiwa kuwaunga mkono. Akizungumza baada ya kurejea Kalemi, gavana huyo amesema kuwa serikali ina taarifa kuhusu watu wanaodaiwa kujaribu kuingiza waasi katika mkoa huo na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vitawafuatilia. Kauli hiyo inakuja siku moja baada ya jeshi la taifa FARDC kufanya operesheni katika maeneo mbalimbali ya Kalemi ambako wanajeshi waliokimbia jeshi pamoja na watu wanaoshukiwa kuhusika na vitendo vinavyoweza kuhatarisha usalama walikamatwa. Waliokamatwa wamepelekwa katika jela kuu la Kalemi wakisubiri taratibu za kisheria. Kutokana na hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamlaka za Tanganyika zimeimarisha ulinzi na zinatoa mwito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu watu au mienendo yote yenye kushakiwa kuvuruga usalama katika eneo la Tanganyika. Tumalize habari hizi na habari za kikanda ambako waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Floribert Anzuluni alikutana Jumatatu tarehe 13 Julai na rais wa Uganda Yoweri Museveni katika makazi ya rais yaliyoko Kisozi nchini Kampala. Waziri huyo alimkabidhi Rais Museveni ujumbe maalum kutoka kwa Rais Felix Tshisekedi. Katika mazungumzo yao, viongozi hao walijadili hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano kati ya jeshi la taifa na waasi wa AFC M23 yanaendelea. Rais Museveni alisisitiza kuwa Uganda itaendelea kushirikiana na DRC pamoja na nchi zingine za ukanda ili kurejesha amani na utulivu mashariki mwa DRC. Mkutano unafuatia ziara rasmi ya Rais Tshisekedi nchini Uganda mwezi Mei 2026 ambapo DRC na Uganda zilisaini mikataba 6 ya ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara, teknolojia ya mawasiliano, utalii na utawala wa umma. Hatua hizi zinaonyesha dhamira ya Kinshasa kuimarisha ushirikiano wake na Kampala huku ikitafuta suluhisho la changamoto za usalama zinazoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji, mpaka hapa ndio mwisho wa habari zetu za leo. Tumefurahi sana wewe ambao unaenda kuzitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Pia usikose kuwasambazia wengine habari hizi ili wazipate kama ulivyozipata, mpenzi mtazamaji wetu. Tunakujulisha kwamba Fizi News inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kama umefuata taarifa hii, usisite kutupatia maoni yako. Bye bye. Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.